Onesimo Mayaya. Onesimo Mayaya under 20 mwenye kasi. Kibaya Jafari. Bado Onesimo Mayaya anasawazisha makosa yake na kuweka nyavuni. Nyawadi Salum yule anawanyanyua mashabiki wa Mtibwa uwanja wa Amani. Kuna wengine wako kwa mkopo huku mashabiki. Simba anasema tulieni, lakini ndo tayari lishaingia hilo. Awadhi Salum itangulizwa ndani ile. Beno Kakulanya akapishana nayo. Angefanyaje? Maana aliruka ile kabla hajafika chini, mpira umeshatua kule kwenye nyavu.